أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي صالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, leo tunaendelea na darasa zetu ambacho kipindi ni ujue Uislamu wako, kipindi ambacho tunakuleteeni ama kinaruka kila siku ya Ijumaa baada salati al-asri. Leo tunazungumzia as-sifatu al-matlubati fi zawjaini. As-sifatu al-matlubati fi zawjaini, sifa ama mambo ambayo yanastahiki kuwa nayo wanandoa. Na leo tutaanza jambo ambalo ama mambo ambayo ni muhimu kuwa nayo ama kusifika nayo ama kujipamba nayo mwanamke ama mke mwenye kuolewa. As-sifatu allati yustahabbu tawaffuruha fi zawjati, sifa ambazo zatakikana awe nazo mwanamke yule ambaye anataka kuolewa ama ambaye aliolewa. Zipo sifa ambazo mwanamke anatakiwa ajipambe nazo. Moja katika sifa hizo, ayakuna dhata dinin, awe ni mwanamke mwenye dini. Sifa mojawapo katika sifa za mwanamke anayestahiki ama anayefaa kuolewa, ayakuna dhata dini, awe ni mwanamke mwenye dini. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza katika maneno yake ya dhahabu, akasema tunkahul mar'atu li arba'in, mwanamke huolewa kwa sifa 4 au kwa moja ya sifa 4. Sifa ya kwanza akazungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema limaliha. Sifa ya kwanza, yule mwanamke ambaye anaolewa awe ni mwanamke mwenye kujitosheleza, awe ni mwanamke dhulati, awe na pesa, awe na mali. Lakini sifa ya pili akasema wali hasabiha, na awe na ukoo mkubwa, kwa maana awe na familia kubwa. Sifa ya tatu, wali jamaliha, awe mwanamke mwenye dini, awe mwanamke mzuri, awe mwanamke mzuri. Lakini ya 4 akasema wali diniha, awe ni mwanamke mwenye dini. Katika sifa hizi 4, kwanza mali, ya pili ukoo mkubwa, 3 uzuri, lakini 4 dini. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fadhfar bidhati dini tarbati yadaka, chagua mwanamke ama oa mwanamke mwenye dini, oa mwanamke kwa sababu ya dini yake, tarbati yadaka, hapo utakuwa umepatia uchaguzi wako. Tuzangu, kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema fadhfar bidhati dini tarbati yadaka? Amependekeza dini. Kwa nini?
zipo sababu za msingi ambazo zilimpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam akayasema maneno hayo. Moja katika sababu hizo, mwanamke akiwa na dini, atakuwa na stara. Mwanamke akiwa na dini atakuwa na stara. Atajua wajibu wake ndani ya ndoa, atajua nafasi yake ndani ya ndoa, lakini pia ataifahamu nafasi pia ya mume wake. Lakini pia mwanamke akiwa na dini atakuwa na heshima. Hawezi tembea ovyo, hawezi tembea uchi. Lazima atakuwa na heshima ya mavazi yake, atakuwa na heshima ya utokaji wake, lakini pia atakuwa na heshima ya mazungumzo yake. Lakini tatu, mwanamke akiwa na dini atafanya ibada bila ya kulazimishwa. Atajua kwamba kufanya ibada ni wajibu wake, ni haki yake kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwanamke kama hana dini, ndiyo yule ambaye mnaanza kugombana kwenye kuswali. Wewe unamwambia kuswali, asema mimi kuswali siwezi bwana. Wewe endelea kuswali, na siku ya kiyama ukiniona naingia kwenye hiyo pepo yako, basi funga mlango. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mwanamke mwenye dini ni yule ambaye anafanya ibada bila ya kulazimishwa, akiamini kwamba haya ni maelekezo na maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia mwanamke mwenye dini hawezi kutoa siri za ndani. Mwanamke mwenye dini hawezi kutoa siri za ndani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mwanamke mbaya ni yule mwanamke ambaye mwenye mdomo mrefu. Mtume hakuwa na maana kama mdomo mrefu kwa maana umechongoka mbele, la, bali mwanamke mbaya ni yule ambaye anatoa siri za ndani kwake kupeleka kwa mashoga zake, kuwaambia watu. Hufika mahala kuna baadhi ya wanawake hutoa mpaka habari za kitandani kueleza mashoga zao, na huu ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo mwanamke akiwa na dini hawezi kuyafanya haya. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, fadhfar bidhati dini tarbat yadaka, chagua ama oa mwanamke kwa sababu ya dini yake, utakuwa umepatia kuchagua mwanamke huyo. Kwa hiyo utaona kwamba ipo haja ya kuoa wanawake wenye dini, wanawake ambao wametoka katika mifupa ya ungwana, wamelelewa katika malezi ama tarbiyatul islamia, wamefundishwa Uislamu ni kitu gani, miko yao, mipaka yake, nini wafanye na nini usifanye. Ukifanya hivyo utapata starehe kubwa sana kwa mwanamke huyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mwanamke mzuri ni yule ambaye utakapomtazama tu basi wewe mwenyewe unafurahika. Kwa nini unafurahika? Unafurahika kwa sababu yale mambo ambayo anayofanya yanakwenda kimungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia antakuna dhata hanani, mwanamke wa kuoa ni mwanamke ambaye si mkorofi, mwanamke ambaye ni mpole, ni mtiifu kwa mume wake. Mume akimwambia usitoke hatoki, na akitoka anaomba ruhusa. Sio mwanamke leo akitaka kutoka anaaga. Wanawake wengi leo hawaombi ruhusa kwa waume zao. Na mwanamke asiyekuwa na dini anaona kwamba akiomba ruhusa
anamvimbisha kichwa mume wake, anamfaharisha mume wake atajiona sana, kumbe ni wajibu wake yeye kufanya hayo, na ametakiwa hivyo na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mwanamke mwenye dini hawezi toka ovyo, lakini pia hata kama akitaka kutoka lazima aombe ruhusa na sio kutoa taarifa. Kuna tofauti kati ya kuomba ruhusa na kutoa taarifa. Leo mwanamke ambaye hana dini aweza kumwambia mumewe baada ya mume kumuaga kwa mama fulani, mimi nakwenda sehemu fulani, inshallah Allah kijalia nitarudi baada ya magharibi ama baada ya asri, na yeye anaingiza la kwake kwamba na mimi pia nilikuwa na safari, yani hivyo, na mimi pia nilikuwa na safari nitakwenda sehemu fulani kwa shangazi. Mambo haya hayafai kwa mujibu wa sheria ya dini. Kama mwanamke ana safari ya kutoka, ana udhuru wa kutoka ambao unampelekea lazima atoke, amuombe mumewe ruhusa siku 1-2 kabla, kwa sababu hajui mume wake ana ratiba gani naye. Kwa hiyo mwanamke akiwa na dini, yote hayo yatapendeza katika ndoa yao. Lakini 4, ayakuna muti'atan, mwanamke awe ni mtiifu. Mwanamke mwenye sifa ya kuolewa na muungwana awe ni mwanamke mtiifu. Akiambiwa usitoke, hatoki kweli. Akiambiwa toka, rudi muda fulani, anatoka na anarudi muda ambao alipangiwa na mumewe. Na kama kutakuwa na udhuru kule alikokwenda, basi hutoa taarifa. Huyu ni mwanamke mwenye dini. Lakini mwanamke ambaye hana dini, yeye huamua tu kwamba liwalo na liwe, akichukia mume wangu achukie, atakachoamua potele mbali, mwache aamue. Mwanamke huyu hafai kuoa. Mtume akasema fadhfar bidhati dini tarbat yadaka, chagua mwanamke kwa sababu ya dini yake, basi utastarehe sana katika ndoa hiyo. Lakini 5, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema antakuna wadudan waluda, mwanamke mzuri mwenye sifa ya kuoa ni ule ambaye ana mapenzi makubwa kwa mumewe. Mwanamke anatakiwa awe na mapenzi zaidi kwa mumewe. Na pia waludan, tunakasema awe ni mzazi. Hatuna maana ya kwamba mwanamke asiyezaa asiolewe, la, hapana, bali mwanamke asiyezaa anaolewa, na yule mume kama atahitaji kuwa na mtoto na anaona kwamba anapendeza kuwa na watoto, basi nafasi ipo. Allah anasema fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa, uweni miongoni mwa wanawake mliowapenda ama mnaowahitaji 2, 3 mpaka 4. Kwa hiyo mume anayo fursa na ruhusa kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuoa mke zaidi ya mmoja, wala si hoja kwamba huyu mke wa kwanza huyu basi hazai, ni muache halafu lete mke mwingine ama nioe mke mwingine. La, mke ambaye hazai huwa pia anaolewa na anatunzwa na anawekwa katika mji ambao ili apate utulivu wa duniani. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajalie wao watu wa kheri na wema, waweze kurithi pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikubwa antakuna wadudan, awe mwanamke ni mwenye mapenzi zaidi kwa mume wake. Mwanamume pia anatakiwa ampende mke wake, lakini mapenzi yanatakiwa yazidi sana kwa mke zaidi kwenda kwa mume. Kwa sababu kama mwanamume atakuwa anapenda zaidi kuliko mwanamke, basi mwanaume huyu itafika mahala atakuwa mtumwa ule mwanamke. Hata masala ya dini, masala ya kisheria itafika mahala hawezi kuyafanya. Ataambiwa leo hakuna kwenda kuswali msikitini, leo swalia ndani. Leo hakuna kwenda maulidini, kaa ndani. Leo hakuna kwenda msibani, leo na mimi nataka tukae tuzungumze. Yani katika mambo ya kheri mume aweza kaambiwa
kwa sababu anapenda sana usifanye hivyo naye hafanyi kweli, hali ya kuwa anaharibikiwa. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni haki ama hii ni haki ama ni mambo ambayo anastahiki awe nayo mwanamke mwenye kuolewa. Mwanamke mwenye sifa kuolewa ni yule mwanamke ambaye ana dini. Inshallah kipindi kijacho tutazungumzia sifa za mwanamume ambaye anastahiki kuoa. Yule mwanamume anayekuja kuoa ni mwanamume ambaye anatakiwa awe na sifa gani? Inshallah tutazungumza kipindi kijacho. Wabillahi waliyusalihin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.